Mheshimiwa Babu, nilikuwa nimesema kwamba tumekuja ili tutoe heshima yetu, kwa sababu haya si mazishi ya Banyala peke yake. Haya ni mazishi ya kitaifa. Haya ni mazishi ambaye tumekuja kwa sababu huyu ni shujaa wa kitaifa. Tukisoma program tunaona wizara nyingi ambazo amewahi kuhudumia, na tumeona viwanda vingi katika taifa letu la Kenya, sio tu eneo ya magharibi. Amehusika na viwanda kama ni Pwani, kama ni Thika, kama ni kwengine. Kwa hivyo yeye amekuwa kiongozi wa kitaifa. Na mimi niliwahi kusoma na vijana wake Stephen Osogo na John tukiwa wachanga. Mzee wangu alikuwa rafiki yake. Kwa hivyo kwa upande moja tunakuja kwa sababu ya huo rafiki, lakini la muhimu zaidi tunakuja hapa kwa sababu huyu ni kiongozi wa taifa. Na mara kwa mara ni vizuri tukifika wakati kama huu tupeane heshima ya kutosha kwa viongozi wetu wa kitaifa. Saa zingine sisi wanasiasa huwa na tabia ya ajabu. Unafika kwa mazishi pahali, hata unasahau kutoa ujumbe kwa jamii, unaongea tu mambo mengine. Paka unashangaa kwamba na hiyo nikiangalia kwa orodha ya Osogo, hiyo kabisa inaingilia wapi? Inaingilia pali popote. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunapeana heshima ya kutosha wakati tunaenda kwa mazishi, na haswa ukipewa nafasi kidogo na familia kuongea kwa mazishi kama haya. Mimi nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa alikuwa mtu mkarimu. Hata nikapata kitabu chake ambacho ameweka autograph, niko nacho, na yeye ana historia kubwa sana. Kwa hivyo mkipata nafasi, wala hamjashika kile kitabu, mimi nikuomba mtafute kitabu chake pia mpate nafasi ya kuangalia. Familia ya Osogo kwa kijumla imechangia sana taifa letu. Ndugu wa James ambaye alikuwa mkubwa wa elimu katika taifa letu, tena akachangia sana mambo ambayo tunajivunia sasa. Mimi nataka niwahakikishie kwamba heshima yake kwa roho zetu tutaikumbuka, na serikali hii imejitolea kushirikiana na familia kwa sababu that respect must be maintained. Kwa mambo mengine ambayo ni ya kisiasa, mimi nataka tu niseme kwamba kwa sekta ya elimu, serikali hii imeweka kwa bajeti over 630 billion shillings iende kwa elimu katika taifa letu. Na tukienda kwa zile universities, kupitia kwa budget ya serikali ambayo imepitishwa na bunge, pia kile kiwango kinaenda kwa universities kimeongezwa na mabilioni karibu 40, kuongeza budget ya zile pesa ambazo zinaenda kwa universities, ili universities zetu kama Lupe na zingine zipate pesa zaidi ya kujiimarisha na kufundisha watoto wetu. Kuna changamoto, siwezi ficha. Kuna changamoto za kiuchumi, na hizo tulizungumza hata tukiwa hapa na rais, tukiwa na governor. Kuna changamoto za kiuchumi, na kutoka kwa hiyo shimo la uchumi
ama jangwa ambalo tulikuwa tumeingia, itachukua muda kidogo, lakini safari hiyo imeanza. Mimi ni kuwasihi tu kwamba tujitolee, tukijua kwamba kufikiria ama tukidhania tutapata mikopo nyingi kutoka nchi za ngambo itakuwa shida kwa muda huu kidogo, kwa sababu lazima uchumi uimarike na balancing iwe sawa, ndio sasa baadaye tuende kule. Lakini itatubidi sisi wote kama Wakenya tujikakamue. Kile ambacho ningependa kuhimiza ni kwamba tusipoteze wakati mwingi kwa mambo ya kimatusi. Let us build a united nation. Hata ukiwa kwa mrengo gani, lakini tuje pamoja. Wakati tulikuwa hapa na wakati tuliongea Kakamega, mimi sifichi, wakati ziara ya rais ilikuwa ikipangwa, tuliitisha tunataka tuone projects ambazo ni za serikali ambazo zinaendelea katika mkoa huu wa Magharibi. Na rais mwenyewe akasema, kweli kuna shida kuona projects kubwa ama nyingi ambazo ziko funded na exchequer katika eneo ya Magharibi. Ni jukumu letu, mimi, Ababu, Omotata, Governor, Wanjala, tushikane, tubadilishe. Wakati tunatengeneza mabudget, tulete pesa nyingi katika eneo ya Magharibi ili tubadilishe huo mkondo na sisi tusimame kitu kimoja. Kwa sababu ukienda kwengine wamejihami. Ukienda Mlima Kenya, kama ni mabarabara, tusidanganyane kabisa. Mimi nilisikia wengine wakisema hapa, lakini tusidanganyane. Ukienda Mlima Kenya, zile pesa za bajeti ya kitaifa ambazo zilienda kwa mabarabara kule, hauwezi linganisha na zile zimekuja katika eneo hili. Lakini ni sisi tukiwa na unity of purpose, vile Osogo alikuwa akiweka msingi, we can turn and reverse this process together. Hapo ndio mimi nataka niseme. Sisi tukisema tunaunga serikali mkono, we are not scared. We are not scared. It's not about us being scared. Hiyo tuachane na hiyo porojo. Kwa sababu kweli wa mambo, serikali ilikuwa mikononi mwa Uhuru. Some of us went against that government and made a decision. And the government that we supported, the candidate we supported, is the one that is in power today. So it was a conscious decision. And it was a conscious decision because of exactly what I have said, that we realized the allocation of resources was heavily skewed against the people of Western Kenya. And there was no further justification in supporting Uhuru's agenda. Na hapo ndio tukasimama tukasema tupindue gari letu tuangalie kwingine. And this is the message I wanted to give when we are here. But most important, kama watu wa eneo hii ya Magharibi, let us be united. Tufanye kazi pamoja. Tuangalie pahali wakina Osogo walikuwa. Na nikipiga darubini yangu, nadhani amebaki mmoja tu kwa wazee wetu. Osogo first cabinet, lakini kuna mmoja amebaki, Munoko. Munoko is still alive and is 100 years old. In fact, Mheshimiwa Gumo is telling me 102. Yani unakaa mpaka hata wale watu wote ulijua wamepotea. Lakini hiyo ni mapenzi ya Mungu, si namna hiyo. Kwa hivyo sisi, in respect, we just say thank you to God for having given us James Osogo as a leader in this country.
and we want to wish his family well, wish them good health, and wish them the blessings so that they can be able to carry the weight of this loss. Hapo tu ndio tunasema. Sina mengi mengine, ni kusema tu tufanye kazi pamoja, tushirikiane na Mheshimiwa William Ruto. Alikuja hapa, aliomba kwa unyenyekevu kwamba yuko tayari kufanya na sisi sote. Na kama viongozi wengine tulikuwa nao kule Kakamega kwa leaders meeting, mlisikia yeye alisema, na mimi nashukuru sana governor wetu Otuoma na governors wa eneo hii. Yeye alisema akienda hata kule Nyanza anafanya kazi na governor wetu, governors wa huko. Gladys Wanga. Na hapo ni kweli, hata mimi nilikuwa Eldoret siku moja usiku tukiwa na Ruto na governor huyu. Tunakunywa chai na mahindi ya kuchoma. Na wakina Gladys Wanga walikuwa pale, wanakula hiyo mahindi ya kuchoma na chai. Sasa huku nje watu wanatudanganya, msifanye kazi na hii serikali, na jioni wanakula mahindi na chai. Je, huu ni ungwana? Kwa hivyo ningependa tu kuwasihi tufanye kazi pamoja. If you are a leader and resources are coming to your area, you go for those resources and deliver to your people. Hiyo ndio message kubwa ambayo nataka sisi watu wa eneo hii tupate. Alipozuru Kisii, kiongozi wa Kisii, governor Simba Arati, alikuwa mstari wa mbele, anamtembeza kwa projects. Sasa inaweza kuwaje ati akija hapa watu watuambie kwamba sisi tukae kando? Hiyo itakuwa vizuri kweli? Hapana. Kwa hivyo nimemaliza. Asanteni sana, tushirikiane, and God bless the family of James Osogo. Asanteni sana.